Kwanza mimi nimefurahi sana kufika hapa Korogosho. Wangwana wa Com Green hoye. Mimi kwanza nataka niseme asante sana. Mnajua nilikuwa hapa mwaka hiyo ingine. Na nikawaambia hii mto wa Nairobi River lazima tuishughulikie. Si namna hiyo? Hapo katikati tukakubaliana ya kwamba wakati kazi hii tunaipanga ikaja tena mafuriko na ikatuletea maafa makubwa. Mnajua tulipoteza watu karibu 42 katika mto huu. Ni kweli ama si kweli? Na wananchi familia 1,022 zikatolewa hapa kwa sababu ya mafuriko. Na tuliwaambia ya kwamba tutawapatia makao mbadala. Na saa hizi nikiongea na nyinyi tayari tumeanza kupanga na huyu mungwana Charles vile tutajenga manyumba ya social housing. Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sinikulipa? Sasa hiyo advertisement tumeshaweka tayari. Na leo tumefika hapa kwa sababu mambo ya climate works. Hii mambo ya mazingira. Unajua ya kwamba dunia mzima kuna tatizo kubwa ambayo inahatarisha maisha ya watu duniani. Mambo ya climate change. Tunatoka kwa kiangazi, tunaingia kwa mafuriko. Hapa katikati maisha inapotea, manyumba inabomoka, tunapoteza mifugo, tunapoteza mali, tunaharibu mambo mingi. Sababu hiyo tumesema kama serikali kuungana na dunia mzima kwa jambo la climate change. Sasa tumesema tutaichukulia kipaumbele. Vijana Kenya 1,200 tutawa mobilize. Tuwapatie nafasi ya kuungana na kuhakikisha kwamba wanashughulika na mambo ya mazingira. Tuweze kuhakikisha kwamba mito yetu iko na maji safi, tuhakikisha kwamba tunapanda miti, tunatengeneza mabarabara, tunaweka greening ya city yetu ama cities zetu katika taifa letu la Kenya, tunatengeneza zile barabara ambazo zitatusaidia, na pia tunajenga manyumba ambayo itaweza kulipwa na mwananchi wa kawaida. Nyumba ya shilingi 3,000, nyumba ya shilingi 4,000 kila mwezi, na baadaye hiyo nyumba inakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sasa hapa tutakuwa na mambo kama manne. Kwanza tutakuwa na works. Kila mtu apate ajira ya kutafuta riziki. Ya pili tutahakikisha ya kwamba tunafanya mambo ya greening. Tunapanda miti, tunaondoa mambo ya pollution, tunaondoa solid waste. Munaona ile matatizo iko kwa hii ni supposed kuwa mto, lakini sasa ni sewage na ni sludge. Ni kweli ama si kweli? So, na hiyo kazi yote na serikali peke yake, ndio tumesema tuunganishe mashirika mengi waungane na sisi ndio tutekeleze jambo hili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Com Green, nyinyi tayari mumetuonyesha ya kwamba inawezekana. Na mimi nataka niwapongeze. Hii kazi mumefanya hapa, tayari imeonekana ya kwamba greening is possible. Tayari imeonekana ya kwamba we can change hii mto, badala ya kuwa mto ambaye ni ya uchafu, tunaweza kuisafisha. Na vile vile munaweza kupata nafasi ya riziki. Sindio? So we are going to pick from your example. Ndio tuweze tutembee pamoja, tuhamazishe vijana wengine wote hapa Nairobi na Kenya mzima. Tunaanza hapa Nairobi tarehe 1 mwezi wa Oktoba. In another 2.5 weeks tutakuwa na vijana 20,000 watakaofanya kazi hii. Baadaye cities yetu ine ingine, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret, tutawajumuisha. Baada ya mwezi 1 tutaleta zile counties zingine zote. Mwisho tunataka kuwa na vijana 1,200 wanashughulika na haya mambo ya mazingira. Wangwana wa Com Green, muko tayari? Si nyinyi ndio jeshi ya mbele?
ama? Na nyinyi ndio mko na experience. Muta lead the way. Sasa si mmekuwa mkifanya hii kazi bila kulipwa? Sasa hapo mbele nitawapanga. Aya boss. Sindio? Sasa wacha nisikie kutoka mmoja wenu, boss. So you are exactly